Tukianza sasa ndugu zangu na majukumu ya raisi. Raisi wa tawi ambaye tumemuandika hapo kwamba ndiye kichwa. Naomba hapa kidogo nisome lakini tutakuwa tunatoa ufafanuzi kwamba rais wa tawi ndiye kiongozi mkuu wa tawi na atabaki katika nafasi yake muda wote kwa ridhaa ya Hadhrat Khalifatul Masih kupitia amiri wa nchi kwa sharti la kuwa mtii kwa Hadhrat Khalifatul Masih wa zama. Kwa hiyo rais wa tawi anakuwa ndiye kiongozi mkuu wa tawi pale, na moja miongoni mwa masharti mengi ambayo baadaye tutayaona, lakini lazima ukaaji wake uwe ni kwa ridhaa ya Hadhrat Khalifatul Masih kupitia kwa amiri wa nchi na kwa sharti ya kuwa mtii chini ya nidhamu ya ukhalifa. Ina maana kama mtu kwa bahati mbaya ataamua siku yoyote kwamba bwana mimi bwana habari za ukhalifa za ukadiani mimi bwana basi naamua kuachana nazo, basi ni siku hiyo hiyo ni kwamba hata kama ba kisiasa, yani kwa maana ya mtazamo mimi bwana nilichaguliwa hapa bado ni rais pamoja na kwamba nimeacha jumuiya, lakini anakuwa si rais tena kwa maana halisi ya rais wa tawi, kwa sababu hawaongozi watu kule ambako jumuiya inatakiwa ielekee. Kwa hiyo ridhaa na utii wa Hadhrat Khalifatul Masih ni kitu cha lazima kwa nafasi yote ya uongozi, lakini hapa tunataja kwa nafasi ya rais wa tawi. Rais wa tawi analo jukumu kama vile ambavyo picha ilitoka kwa amiri kwamba analo jukumu la kuwasimamia wanajumuiya katika kila nyanja ya maisha yao, ndio hivyo hivyo inakuja mpaka kwa rais wa tawi. Inakuwa ni kama kioo au ni kama photocopy fulani imetolewa kutoka kule kwa amiri kwa kiasi fulani. Bila shaka yako majukumu kwa amiri hayako kwa rais wa tawi, na ziko nafasi na pepe nyingine nafasi za kiutendaji mamlaka yale ukasimaji wa madaraka yako aliyopewa amiri wa nchi ambayo hakupewa rais wa tawi kama tutakavyoona. Lakini kimsingi mengi yale yanayotakiwa yasimamie amiri kinchi ndio yale yale ambayo anatakiwa yasimamie rais wa tawi kitawi lake. Na kama vile tulivyosema kule kwamba amiri wa nchi moja hana chochote cha kufanya juu ya nchi nyingine, ndio hivyo hivyo na rais wa tawi moja hawezi kushughulika na tawi jingine. Yeye tawi ni lile lile lake. Kama anamtaka kitu anaweza kuwasiliana na yule rais mwenzake kumuomba, lakini ikiwezekana kupitia kwa amiri au pengine kupitia ngazi ya mkoa kama sisi ambavyo pengine tukitaka kitu Kenya hatuwezi tukawasiliana nao tu Kenya kwa bwana tupeni hiki na hiki. Pamoja na urafiki na ukaribu inabidi mambo mengi tuyapitishe makao makuu kwa bwana tunaomba jumuiya ya Kenya itusaidie hiki na hiki. Labda tunapewa ridhaa, mfano sasa hivi hapa kwa mashehe wetu hapana ubalozi wa Pakistani unaoshughulika na habari zao. Kwa hiyo makao makuu imeturuhusu kwamba mnaitumia jumuiya ya Kenya kwa ajili ya kupata hiki na hiki visa zao na kurinyupa. Kwa hivyo ni kitu ambacho lazima kipitie. Hii naieleza kwa sababu wakati mwingine imetokezea bahati mbaya kwamba mtu wa tawi moja anapata tatizo anaenda kumlalamikia rais wa tawi jingine, matokeo yake rais wake anasema kwamba bwana umenikiuka. Imetokezea katika baadhi ya mikoa hata katika mji wa Dar es Salaam ambapo watu wako karibu zaidi, lakini kila rais na watu wake. Kwa hiyo rais wa tawi analo jukumu la kuangalia masuala yote yahusuyo maendeleo ya kiroho, kitabia, mahubiri, elimu, uchumi, utamaduni, afya na masuala yote ya kimaisha ya wanajumuiya wa tawi lake. Kwa hiyo kimsingi rais wa tawi tofauti labda na hata viongozi wa kisiasa, viongozi wa kichama pale katika kijiji au katika eneo, sisi marais wetu ni kama walezi, ni kama wazazi, kwa sababu mzazi si anamwangalia mtoto wake kwa kila kitu. Mzazi anamwangalia mtoto ameamkaje, je ameenda shule, anaumwa, tuseme amekula, nguo alizovaa ni safi, akirudi shule anachukua mwelekeo gani, anaenda kucheza na kuogelea mtoni au anaenda madrasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na rais wa tawi anakuwa ni zaidi kiroho au kiupande wa jumuiya, anakuwa ni zaidi wa kiongozi yoyote. Na marais hapa tuna changamoto kwamba na wanajumuiya pia tuwaeleze hivyo kwamba rais wa tawi anayo haki ya kuangalia, si kwa maana ya kuanza kuchunguzana nini, lakini kuangalia hali ya maisha ya wanajumuiya wake. Akimuona mwanajumuiya anakaa tu katika tawi hana chochote anachofanya, hana kazi, ni juu ya rais wa tawi kupata hofu ya kwamba mwanajumuiya huyu ataishije. Huyu ni mtu wangu, amejeza baiat kwa Masia Ledesa na mimi nimepewa jukumu la kumsimamia. Yeye anakaa kijiweni tu akinini akicheza au pengine kwa bahati mbaya vijana leo anavuta majani na hivi na hivi. Haya yote ni mambo ambayo rais wa tawi anatakiwa aangalie. Afya, yupo mwanajumuiya anaumwa,
watoto hawaendi shule, mzazi hashughuliki na watoto kuwapeleka shule. Hayo yote ni masuala ambayo tukiwa kama rais tusifikirie kwamba ni nje ya majukumu yetu, kama ambavyo amiri wa nchi, kama ambavyo hata khalifa tunasii anajali sana kuona kwamba wanajumuiya tunaendelea katika kila kitu. Kwa hiyo na uongozi wa jamaa tunatakiwa muangalie mwanajumuiya kama kitu kizima. Hakuna kipengele chochote kinachomhusu mwanajumuiya kilichomzunguka katika maisha yake ambacho rais wa tawi hatakiwi akione kinaenda vizuri. Nadhani hilo imeeleweka kama kuna swala. Makatibu wote wa tawi pia jamani wanatekeleza majukumu yao wakiwa chini ya uangalizi wa rais wa tawi. Ile kwamba yeye ni mtu anaangalia tawi pia maana yake ni hiyo kwamba hakuna katibu anayetakiwa achomoke afanye mambo yake kienyeji yenyeji. Jumuiya lazima makatibu wote wale wanafanya kazi kwa usimamizi na muongozo na kuangaliwa na rais wa tawi. Hapa hatukusudi kwamba wawe kama watoto wadogo tena kila kitu. Lakini ile falsafa nzima ya utendaji, anachotenda katibu lazima rais wako ana taarifa, wakubaliane, washauriane na kisiwe kinapingana hapa. Yani ni wazo kwamba isiwe kwamba rais labda amekuelekeza hivi kwamba bwana ufanye tabli hivi na nini, wewe ni katibu wa tabli ufanye hivi, wewe ukaanza hii bwana, kwani si mtu anaweza tu akafanya anavyotaka, mimi nafanya kwa mtindo huu. Hiyo inakuwa tayari umepingana na kiongozi wako ambaye Mtume Salamu amesema ni lazima kumtii hata kama ana kichwa mithili ya zabibu iliyokaribia kuoza.